Naam, leo bwana ni tarehe hiyo hapo, kama unavyoona tarehe hiyo na muda ni huo. Nilikuwa nimelala, baada ya kushtuka kwenye CCTV kamera, naona kama kuna asili ya mchawi anacheza katika nyumba yangu. Kama unavyoona, mie Maalimu Ibrahimu Mkenya. Sasa hapa, ngoja niamshe vijana wangu halafu nione. Saleh, hebu angalieni nani, mtoke mlango hivi wa nyuma kule. Kuna kama mtu kanaswa kule nje. Lakini msimshike wala nini, kwa nje kule. Uamshe na hao wengine. Subhanallah. Watu tunalala, watu wako wanafanya mambo yao hapo, sio hata kaingie ndani, sio kwa wanafanyeje? Hii ni CCTV kamera. Hii ni CCTV kamera. Naweza nika naona wameshafika. Wamemkimbia kama unavyoona. Ni CCTV kamera hii, unaona? Huyu yuko kwenye kamera hiyo kama unavyomuona, ambayo ni kamera hii hapa. Kama unavyoona hii, naona vijana wameenda alafu wamekimbia. Naam. Asa msimshike, ngoja kwanza nije. Ngoja niwaletee dawa, mumzindua afu mumlete uani. Sasa subhanallah. Aya, wewe nataka kujua sasa mtihani wako. Mimi sio fundi hapa. Mimi na wewe tunaambiwaga hivi vitu waga vipo. Tunataka kujua wewe umefikaje hapa na kwa nini umefika, tumekuona kule nje kwenye kamera baada ya kukuvuta hapa. Kwa nini umefika ile eneo na ukashindwa kutoka? Mimi nilikuwa na wenzangu tumekuja hapa kwa nia ya kumchukua mwana ule Ndio. agalime. Kwa hiyo ndio imekuwa ngumu. Mlikuja kumchukua mkamlimishe. Kwa hiyo nyinyi waga mna tabia za kuchukua watu kwenda kuwaalimisha. Subhanallah. Na mnajua kama siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atawaadhibu, amekataa masuala ya wachawi. Najua Mnajua. ndio Na wewe uchawi umerithishwa au ni wa kununua? huu nimeonyeshwa na babu yangu. Uhusishwa na babu yako. Na mlikuwa mmekuja wangapi? Tumekuja wanne, wenzangu wamekimbia. Wenzako wamekimbia. Sawa, sasa mimi nitaka ni naweza nikakuachia Ndio. sito kuweka hadi asubuhi, ila nataka niweze kujua siri tu. Ni kweli nyie waga mnakula nyama za watu? Nyama tunakula, Nyama waga mnakula. tunakula nyama. Subhanallah. Na mnatumia njia gani kuweza kuwadhuru watu, kama kuwapiga majini, kuwatupia uchawi? Waga mnatumia njia gani? Sisi tu na mizimu yetu pale Mna mizimu yenu. na mizimu tamtam tunachukua msukule tunatumia kwa njia kwa kamatia watu Ndio. nachukua ndo anasema tu tunalimisha ushalima kama hivyo tamtam kwa sumbolo tu na mnyama. Sawa. Sasa mimi nilitaka nijue kitu kingine. Kwa Ndio. mfano, kama ndo tayari sasa mlishafika hivi kwenye nyumba, kama usingekuwa umekamatwa vile, mnapitia wapi kuingia ndani? Napitia kwenye pembe Ndio. na kwenye paa juu. Na kuna watu waga kama hivyo, mko mnamtoa kwenda kumlimisha, waga hamwingilii kweli hata wake za watu? Ukija kama wewe wa kiume, Naingilia sometimes, naingilia kwa watu. Naingilia. mtihani. Sasa mimi Said Anko, nadhani Said, tukisema tuite watu itakuwa mtihani, na wachawi wana ushirikiano. Weza mkamkamata mmoja kama sahihi, halafu akatoa taarifa kesho, akakusanyikana wakawa wengi, mimi najua na kinga, ila kwa watu wengine mliona kama hivi, inaweza ikawa mtihani. Sasa nilichotaka kujua mimi kwamba katika hayo masuala yenu ya uchawi, je, mti ambao unakuwa una nguvu sana ya kuua uchawi unakuwa unapatikana kwenye maeneo gani? Mtu unapatikana Moroko na sehemu nikiwa huko na msitu labda pale kwa unakuwa na mitefani kuna unakuwa na magambo kama mizizi yake ile ndio inakuwa dawa yetu kubwa sana ile ndio na Kwa kama ikipatikana hiyo, ina uwezo wa kuua sana uchawi, watu mmewa roga roga wa kuwategua na kinga. ndio Aya, basi kaa chini kwanza, kaa chini, nika chini kaa chini, haya kaa chini kwanza, mkaanzishe ile dawa niweze kwanza kumzingua. Alafu ulitoka mbali sana, Ndoka mbali sana. mbali sana. Nilikuwa napanya kifaa changu hiki. Hicho ndio kifaa chako. Ika ndo kime. Sasa utarudije huko? Kimekataa. Utarudije na kifaa kimekataa?
nimekataa ukajua kama nimekataa ndo sasa utarudije tukikuzindua kweli katika hali ya kawaida utapajua ulipotoka Natembea bila sema mbali sana. Utatembea? Eh. Asa basi kaa chini kwanza. Nikae. Kaa chini kuna dawa nije nikuwekee kuzindue, alafu unipe siri zote vizuri. Sawa. Nyi mshajua kusumbua sana watu ni. Sawa ndio mchaji. Kitu mdogo. Ndio mbona kana kwenye movie? Ndio kweli. Sasa ndio.